Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen. Na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza whipping cream. Na hivi ndivyo whipping cream yetu itakavyo kufanana. Kwa hivyo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare na wapendao. Karibuni sana jikoni. Okay, mahitaji yetu itakuwa ni maziwa mazito vikombe viwili ambayo ni whipping cream. Alafu tatumia vanilla kijiko kimoja na icing sugar ambayo ni sukari iliyo sagwa nusu kikombe. Okay? Alafu uwe na bakuli iliyo baridi. Nimeweka kwa friji bakuli ikawa baridi vizuri sana. Na hizi chuma zako za kusagia pia nazo ziwe baridi. Uwe umezea kwa friji ziwe ziko baridi. Na maziwa nayo pia yawe baridi. Kwa hivyo sasa tuweka maziwa yetu ndani ya bakuli hii. Alafu sasa tutaanza kupiga maziwa yetu. Tutaanza spidi ya chini kisha tutaongeza spidi ya juu. Okay, ukishasaga baada ya dakika moja itakuwa kama hivi. Sasa ikishakuwa hivi ndio tutaweka sukari yetu. Tutaweka sukari na pia tutaweka vanilla kijiko kimoja. Alafu sasa tutaendelea kusaga tena. Sasa hapa tutaikoroga vizuri. Alafu sasa tutaweka spidi ya juu kabisa tuendelee na kusaga. Okay, sasa ipo tayari kama unavyoiona. Iko tayari kabisa sasa. Unaona? Iko nzito vizuri sana. Okay? Kwa hivyo sasa niko na mfuko wangu hapa hivi. Niko na hichi kibe changu cha kutengezea. Nataka niwaoneshe vile itakavyokuwa. Kwa mfuko wangu hapa ni mdogo, si mzuri sana, lakini hauna shida. Muhimu tu niwaonyeshe. Sasa kama una keki yako kama hivi, unapeleka vizuri hivi. Na krimu yetu imetoka vizuri sana. Okay? Natumai umependa video yangu ya siku ya leo. Kwa hivyo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye. Yeah.